Happy New Year mtazamaji wa Tricod Media, ambaye tulikuwa wote kwa mwaka 2020 tukiwa tunaziangazia habari ambazo za burudani ambazo zimekuwa so exclusive, ambapo hapa kwenye upande wa hot news huaga nazisogeza habari zote ambazo ni so exclusive na so hot kupitia tambala la kupendwa sana la Tricod Media. Nikukaribishe kwa mwaka mwingine tena 2021 tuweze kuwa pamoja, ambapo hapa nitakuwa na kudondeshia habari ambazo zinakuwa so hot upande wa burudani, na mimi Mr. Informer behind the MSC. Kwa majina naitwa Kelvin Charles Nyema. Nifuatilie kule Instagram, natumia @TZ. Sasa habari kuu ya hivi leo ni habari kidogo ya kusikitisha, kwa sababu tumeufungua mwaka kwa taarifa ambayo imekuwa si nzuri sana kwa familia nzima ya Wasafi au WCB Wasafi, baada ya kituo ambacho imekuwa na kimiliki Diamond Platnumz kuweza kufungiwa kwa miezi 6 kwa sababu ya kuleta picha mjongevu. Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA, na kuweza kuwafungia Wasafi TV kutoweza kurusha matangazo yao kwa takriban miezi 6, lakini pia wakiwaambia waweze kutoa au kauli ya kuomba msamaha kwa wote ambao walikuwa wanaangalia tamasha la Tumewashatua ambao lilikuwa nafanyika pale katikati ya nchi ya Tanzania, mji mkuu wa Tanzania nazungumzia Dodoma. Ilikuwa ni taarifa ambayo iliwanyongonyesha watu wengi sana, hasa wafuatiliaji wa Wasafi TV, kwa sababu ni moja kituo ambacho kilikuwa kinaangaliwa na watu tofauti ambao walikuwa wanapenda mambo na maudhui ambayo yalikuwa yanatolewa pale Wasafi TV. Sasa kutokana na tamasha ambalo lilikuwa linaendeshwa chini ya lebo ya WCB Wasafi kiongozwa na Diamond Platnumz, ambaye alikuwa anatoa kama shukrani kwa wasikilizaji wote na watazamaji wake ambao walikuwa wanafuatilia kituo chake cha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini kutokana na kufanya tour ilikuwa Dodoma, ambapo walikuwa wanawakaribisha wasanii tofauti kuweza kufanya tour hiyo kwa ajili ya kuwashukuru wasikilizaji pamoja na watazamaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Sasa ilifika time ya msanii Gigi Mane, ambaye alipewa nafasi au platform ya kuweza kuperform kwenye jukwaa la Tumewashatua 2020-2021 ambapo alikuwa anafanyika pale Dodoma. So far baada ya kupanda juu akafanya kitu ambacho kilikuwa sio kizuri kwa watazamaji wote wa Wasafi TV pamoja na watazamaji wa nchini Tanzania, kulingana na sheria ambazo imewekwa na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania ambayo ni TCRA. Sasa baada ya kufanya tukio ambalo lilikuwa limevunja sheria, TCRA kupitia sheria zake waliweza kuwahukumu Wasafi TV kwa kuwapiga nyundo ya miezi 6 kutoweza kurusha matangazo yao ya mubashara kwa sababu wamevunja sheria na kurusha picha mjongevu au picha ambazo sio nzuri kwa watazamaji ambao walikuwa wanaangalia Wasafi TV, kutokana na kitendo ambacho alikifanya Gigi Mane cha kuweza kucheza katika misingi fulani hivi ya ambayo si mazuri kwenye picha au kwenye sheria za kurusha mawasiliano au matangazo mubashara kupitia vyombo vya habari. Sasa CEO wa WCB Wasafi, CEO wa Wasafi TV pamoja na Wasafi Media Group, Diamond Platnumz, baada ya rungu hilo alikuwa amekaa kimya kwa muda mdogo kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana, lakini hivi leo ameweza kufunguka mara ya kwanza baada ya rungu kuweza kupigwa katika kituo chake ambacho amekuwa na kimiliki cha Wasafi Media Group ambayo ni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini ni kitu cha muhimu cha kufahamu ni kwamba rungu hili ni kwa Wasafi TV peke yake, sio Wasafi FM, na wamepigwa rungu la kutorusha matangazo yao kwa takriban miezi 6. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa ujumbe ambao ukiuangalia kwa umakini sana utafahamu ujumbe huu ni ujumbe ambao unasikitisha, lakini ujumbe ambao unawatia moyo vijana wote ambao wanafanya kazi pale Wasafi TV na vijana wote ambao wamekuwa wana ndoto ya kuwasaidia vijana wenzao kuweza kujikamua kiuchumi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond ameposti na kuandika maneno haya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond ameandika na kusema, ameanza na kuweka emoji ya kushukuru, then ameandika Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweza kujikamua kimaisha. Sio kila utempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuheshimu wote. Mwisho akamalizia na moja kushukuru. Kutokana na maneno haya ukiangalia na kuyadadavua kiumakini zaidi, unaonyesha Diamond anasema Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikamua kimaisha. Kwa hiyo Diamond amesema kwamba yeye ni mmoja mtu ambaye amepewa nafasi ya kuwa na power ya kuweza kuwasaidia wengine kuweza kujikamua kimaisha, kwa sababu alifungua ajira kwa vijana wengi ambao wamekuwa wanapenda kufanya kazi kwenye vyombo vya habari kupitia Wasafi TV, na kuna vijana wengi sana ameweza kuajiri ili waweze kujikamua kimaisha. Kwa hiyo sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo amekwazika sana na kitendo cha Gigi Mane kuweza kucheza katika style ambazo hazikubaliani na sheria, na ameweza kuvunja sheria ya TCRA ambapo Wasafi TV walikuwa live wakirusha tamasha lao la Tumwasha Tua. Kwa hiyo Diamond anaendelea na kusema kwamba tukio hilo lisimuhuzunishe, na yote ambaye yupo Wasafi TV pamoja na wote wasihuzunike, kwa sababu inabidi wakubaliane na jambo hilo, lakini pia waendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuheshimu wote. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza ya Diamond Platnumz baada ya kuweza kufungiwa na TCRA kituo chake cha Wasafi TV kutoweza kurusha matangazo mubashara kwa takriban miezi 6. Kwa kibiashara ni muda mrefu sana. Inawezekana hii ikawa ni hasara kubwa ambayo Diamond ataipata kwa takriban miezi 6. Tambua kuna watu ambao wameweza kuwekeza pale Wasafi TV, lakini pia kuna watu ambao wameajiriwa pale wataendelea kukosa ajira kwa sababu watakuwa wamekosa nafasi ya kufanya kazi kwa takriban miezi 6. Lakini pia hili rungu halijamfikia Diamond mwenyewe. Hata Gigi Mane kupitia Baraza la Sanaa Tanzania Basata liliweza kumshukia Gigi Mane na kumpiga faini ya milioni 1, lakini pia wakaendelea kumfungia kutofanya kazi za kisanaa kwa takriban miezi 6. Ni miezi mingi sana, lakini rungu ambalo litaendelea kumpa heshima na kumfanya aweze kumbuka kwamba chochote anachokifanya ni kipo chini ya sheria, na kuweza kutii na kufuatilia misingi yote ya kuyasanaa pamoja na sheria ambazo zimetungwa nchini Tanzania. So taarifa nzuri sana kusikiliza, lakini pia nimeona taarifa ambayo imekuwa so hot siku ya leo, nikaona acha nisogeze kupitia Tricod Media. Inawezekana una jambo la kulizungumza, kuna uwanja wa comment chini ya video hii, basi comment pale baadaye mimi nitahakikisha na kusoma ujumbe wako, then nitaufanyia kazi kinaga ubaga kuweza kutambua jinsi gani ambavyo unafuatilia na kitu gani ambacho unatamani kuweza kukifahamu kupitia Tricod Media, hasa kwenye upande wetu wa hot news. Naitwa Kelvin Charles Nyema, msifoma habari kusi kwa leo. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz afunguka baada ya kupigwa rungu na TCRA na kituo chake kuweza kufungiwa kwa takriban miezi 6, huku msanii Gigi Mane naye akipigwa rungu na Baraza la Sanaa Tanzania Basata kwa takriban miezi 6 na kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 1 kutokana na kitendo chake cha kuteza style ambazo sio nzuri kwa mujibu na wa sheria na kanuni za Tanzania chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na Baraza la Sanaa Tanzania.